<laughs> jamani wakati show inaanza mimi sikuwepo nikuwa naomba irudiwe irudiwe hata <laughs> hata ni, si ni nimependeza Eh jamani sisi tunaovaa suti naomba tuwekewe ulinzi nimekutana na kibaka hapo nje ni mavazi tuba, kama mavazi mengine salaam <laughs> e, sema, sema jiji la Salaam lina mishemishe nyingi unakuta kila mtu ana mishe zake yani nyingi Yaani cha, cha kushangaza na jamaa wangu kule Mbeya nimekuwa naye, nimecheza naye lakini huko Dar anafahamika kama mganga toka Nigeria. Eh, e, e, Nilisahau kujitambulisha. Naitwa MC Mboneke, CEO wa Irudiwe Company Limited. Ah, uh, alafu hivi karibuni na biashara yangu ya maziwa pia ndaifungua pia itakuwa Mboneke Maziwa Company Limited, pia ni CEO. Pia na duka langu pale Sinza E, ndalifungua japo sina sina flame sina mtaji lakini pia ndakuwa <laughs> eh. namuona namuona madamu wangu hapa lamata ni ceo Jua kali pia zamaladi ni CEO wa zamaladi tv lakini ukikutana na sisi ma CEO mauchwala <laughs> unakutana na CEO, eh mtandaoni ana drive lakini maisha ya kawaida anapanda daladala huyo <coughs> ceo huyo unakutana na ceo anakaa la mboto anaenda kusalia masaki huyo bado anajiita ceo unakutana na ceo asubuhi amevaa kinjunga naye alaukutananaye ki amevaa suti <coughs> anajiita ceo kubwa kuliko unakutana na ceo mtandaoni eh, instagram anaishi apartment nzuri lakini maisha yake ya anakaa gongola mboto tena kwa wazazi wake asubuhi kukiaba mama mama amjiweka vitafunio huku nina njaa mwanao kubwa kabisa naweza nikasema poleni sana na ugonjwa wa Eh, eti ugonjwa eti wa yako. ugonjwa wa corona najua wengine humu ni marao ya kwanza kuuzulia kwenye shoni kwa sababu tu Eh, mwingiliano wa corona lakini hii hapa corona watu wameigeuza imekuwa kama kisingizio kwa baadhi ya vitu unakutana na mtu nampigia simu mwanangu we vipi sasa mwanangu pale za maradi kuna December tu remember anakuja kasime toka uganda vipi unatokea oh, ishu ya kutokea ni ndogo sana hapo uh, vipi kiingilio laki mbili laki mbili eh. nini mwanangu ningetokea ila sema corona Corona mwanangu si unajua mwanangu mrundikano wa watu mwanangu corona mwanangu eh unakutana na mtu ameishi na mpenzi wake miaka mitatu eh anacheza na eh? mpenzi wake kila siku mpenzi mpenzi wake siku inafika unasikia eh sasa baby tumeishi miaka mitatu baby ulisema utanioa ukipata pesa ah, mpenzi wake alisema ah baby ningekuoa sasa si unajua corona si unajua corona eh zero distance azihitajiki si unaona no, no. eh vitu kama hivyo ila all in all E, nataka nitoe ushauri mmoja kwamba kwa madamu lamata unajua salaam mi natokea natokea mbeya mbeya ni jiji moja kubwa hivi lakini watu wote wa mbeya tunafahamiana kiasi kwamba hata hata konda akiwa na mdai mtu kwenye gari nauli anaita jina lake utasikia hapo e, lamata mbele e, mboneke hapa onesimo vipi shati lako jana ukuvaa vipi Eh, hata akiwa anamfukuza mwizi tofauti kuna daressalam anamfukuza mwizi mwizi huyo mwizi huyo kule mbea unafukuzwa unafukuzwa uwizi unaitwa jina lako kama ulikuwa unaitwa mboneke mboneke mwizi mboneke mwizi e? nisha sahau sasa unajua nataka niseme kitu kimoja chombo cha moto vyombo vya moto ni watu watu wanakuwa na hofu sana kwenye ishu ya vyombo vya moto hasa unakuta mtu unaogopa vyombo vya dola sasa unaogopeje chombo cha dola eh? chombo cha dola ni kwa ajili tu kwa watu maalum kwa ajili ya watu special unakuta mtu anaogopa chombo cha dola kiasi kwamba anaweza akapata hata hati attack anaweza akapata hata pressure ya moyo kwa sababu ya ya kuogopa vyombo vya dola automatic mimi ku, kuogopa vyombo vya dola siwezi kwa sababu gani unaweza ukakuta mtu ametokea huku au mtu ametokea huku ghafla we hujui kabisa huyu kwamba yeye anahusika kwenye vyombo vya dola unaanza kuogopa ile ghafla tu anatokea upo chini ya ulinzi unajiuliza eh, sasa we ni nani part gani automatic mi vyombo vya dola siviogopi hata hata kidogo hata vikitokea hapa vyombo vya dola mi kwangu fleshi tu kwani vyombo vya dola vitanifanya nini Eh? kwa sababu mimi mwenyewe pia na mpawa na mbavu na kitu kimoja vyombo vya dola ukitaka waweze zipo kwenye miwani sema tuvua miwani blo tupambane eh? vyombo vya dola hivi kwa mfano hata mimi sema sema mi na spidisema eh, mi na eh. ah, ah. Sasa kuna watu vyombo vya dola inabidi viheshimiwe kwa sababu vyombo vya dola eh? vipo kwa ajili ya kulinda mali pamoja na sisi hapa binadamu eh? asnassoutogopeje vyombo vya dola vinalinda watu pamoja na mali zake au unasemeje kaka wa chombo cha dola eh, kwako studio